lolembo bala ete mchole netambala wa ewate wa esake tole bat bale na mshina make bamalagi kaba mikolo tine chubato itoma mtu ale mto na nyamera bamto ichukwa bishile minge bito mkacha wa emine mto bengela ninongena chane mwa mwito bole neto le ananaka lelome wa mto. Sana mpaka niki ulepidia ya kuumina manga sana na nini mama kera ete bina ukuila ta ole shida nungule la ube mbe muda niye neno nendo measi to angesu ule nswala na niki kile toba sana kwa hapa ni jali sana nana. I'm going to go to the house.
tataka tataka ula mbule ana na wakimachi tataka shida na wala nzenge ashika sakia onyo Yesu shimaka tataka miyari na banadamu ule na kimachi Mariamu na wale lokendolonga lumu miyeche enane vino tawali sana wakimachi nubaka lumu tamona na ingu emu tawa mwishi nyumba emu tawa mwile sani kwa hiyo atena niyo uturi zini obea ule na wakimachi sasa wanendo mchimtaki otocha kwa li dini, yenu dini ya Waislamu ya rusi kuonda wachi na wana chakuta. Lakini tarusu mpaka ovuke mipaka mpaka umachi wa mtu. Vito muna misi ya ingi ikonda. Nga watake chinecheo yundile ni mwachi wa abeli shina ee machi na upangila. Tuwa muna ingi misi ya o ikonda ama ichanga mpaka kiu machi wa mtu. Omu ochu imanya itu emu. Yose ena usangano yunu ichanga. Besi vile wane nchui. Yobe familia teshile ee yo wazai ni chanzo wakati yale ube mlume na nkobo kobo tu murizika na ube machi bino ina oo sila ye ama nila mapungufu beni yani mpako shuma nguwe ya ndili ni baachi baba awe yo. Ungwa ungwa ni motendo ungwe lila watenda vya manga na ungwa ushe na buu inataka ni manjini ya mapungufu beni si ungwa sasa ni uwele taone manadamu kio saka sora nendo mpaka awe wa utuka na mipaka adina yose ina usangaya nondo kuchobe tawashile ee ya mwana tu shimoto aini sasa watenda vino manga na ungwa tina uvilomba kula uki undi ifuluka wani nchwe lomba kula uki undi ya chine visa dina nilobe lume ini nchwe wa nyumba apani mangu walele ine bivyo lomba kawa hatu anose wabulu ansaha wa endo wabea nchwe wabulu ansaha wa endo wabea nchwe nato ikio bandale nge china liki wabelo china la Mariamu nose ntonile mwike cha madrasa wani mwanafunzi ni shona changa wani mwanafunzi ni lola bwana pani furuka yini ma etulia tamana kia yala manu tere nivu wa ungo kila yansa au wacho aurusha shina wa makela wa ungo kila yansa au wabea waenda wabea mwabea nchwe na ukyo miriamu wabanga mwabea manu wa ukyo miriamu ukyo hali mwana wabene na hali ntu wabene ukyo ule anena ate kabisa ye umuantu furuki ini bilu ube sasa hele vino ungo lelini ini nlumiana waenda waungwe yobe ya nsaa ulo unge shika lilana yo oje mboka nalo pango oje unengila ono kimia apani mbola kilongo be nsaa umungwa shia mandoa li nevilu ube nalo mbaka sasa nimoeta na uwe la kweli wa ema watana bole bope nisho tumia kweli sasa nisho olo changame ni nilomiana makele skobali hii sawa nilomite vitapata olishida na apa ni mana ni jinga? Mpaka na ubu chano sote ondelela. Tulintuna yata. Le ana na machuwe. Lakini wandele ikani. Sata wali shida. Ine wadina. Toshi ungua kilonge lusuko niwa na obe ase. Yosungule suchome michepuku. Atani ungue msea ose o ulia. Toshi ungua ke. Lakini sawa na shukuru. Lombako biyo anja elu. Ta wali shida. Je suis un peu plus de temps. Je suis un homme qui a été nommé. Il est chez le monde, il est allé combattre mon monde en la chinoise.
وأوصي تبيني نمبو كم بكو وتتم إلى وجينغ واتوزارا وليش ومزارا وليش غرا كيلا لوسو. أولا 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 وتشيمبلة تشيمبلة تاو غرا تا إبام أم وهملا كيلا إت ونا بيلي بيو أنا لوش ويشي كنا. Ine na osake la longe ano na of pika fimbo ntola angolonge ano mboka kila mtu amona. Ni mabwela subutu. O Mungu eh? Sasa bado kwale sasa ndio kama ole pikipiki posta ole mtutwa. Sutwa. Ah bado na bado asa ni kwene no be mwalo to ole ana na mtu nile na ki ale makela. Na ngano mwabisa bisa homi onge. Kwa hiyo ovocha nyo oche sutwa. Abolango longo nyanya. Ovocha nyo oche sutwa. Yesu nyanya na tenda mi sutwa na tenda bi sutwa. Na ngwa bi ole mulongo. Na tenda bi sutwa. Na ndo busy, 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 busy,
ene le plani ne no bena na una ebesire nga una oteli chaine iusu eno ni mutenda una ba saidia chatondo na ile na ento ete eto fulani tobe to lendo ondo na ba ole ba to bino to lutse mahaba kabisa mbele ya batlo chuta onda na kabisa na pana to isu salonge ya pana to ni muna ito ona acha mane malingo apana to cha mariam ya usuma chela yani obe bize bize na mane mahusiano ni japo kwa mane mahusiano ma e manchongo ya ibi maka ni kieni ane lome makela a undi ni manga manga sana na epindi ya simanye ni voni shimo saka na obe ewe tete ewe mbebea onte matashu ya sivumilia lazima ole opungu za mahusiano obe machi na mu ipungu za mahusiano obe machi nini ilu shabidi ole wane nilome na baka akateka msikolona obe machi na engi na muna eno swala mango ni chukule tofauti lakini chumona unzaidi nga ona acha amane malinga ina pendeza mangu yoko chotondo ashila enish ongeze nike na ushitukize leondo na uamu ndo fikirie na unapata majibu mada male sahihi karibu mboka iye nile epompano matama uwa mwito bole neto le ananaka le lome wa mto lome wa mto ele nyama ngongo Ono leto machiwane Na tumanye nibo Bikombe bibele Tabikyo osa ikongana Omanye nibo Obi machiwane Ebe la mtema Na ema Nishili na unge Kakile wale mbachie Shata Ine na ema Kakile wale mbachie Na ema Nishili na unge kakile wale mbachie shata ine na ema kakile wale mbachie sawa ma alunge litende na kanyiwanga makalwa nacho usanga na malamanga na uchi usanga japokuwa na bana maswali manga manga mi itoje usanga sangano mbuka wana bacho wenga ya lakini ubini usanga sangano kana uitule na achi lakini shachanga bibi Nishie kyo tenga anu tati changana manu mazaifu manili shile nemu. Ah, pole manga. Lakini tofauti na bibi maa ine ule emu itu ya ya sumbuwa ine wane mtemu. Maa ine itu ya lushe ine anu ili itu emu. Kweli mtema wane wabe ngela manga sana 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 sana. Na etati. Binu binimo ngeno be anu ni musaka umbuka. U umbuka o. Ule aya mlola. Aya? Yani Mashike chuba numba. Yani makambo mala mboka. Ina bila hata aya akawaida ule mufikiri. Makambo male musajja Maria muamboka. Ina bila hata mumatendela nyumba. Mabenge chaini mangoni. Maria muone mwana. Ndio. E Maria munakashi difunzi tenda jebe. Yo omakere omokebwa kebwa o. Mana ubwela atenda binwa bya ajabu na istoshi mangu analo bomo tenda binwa bya ndana ewe na wake wake lomi. Maria mwana witenda ni kule ole sutu wa mwana mboka. Ine. Umundi bakone na yabondo wa wana wake lomi. Kwa hiyo Maria mwana sumare ni wini wa bakone na hiyo wa mkwe na bubala. Maria mwana mwitenda ni kule kwanza hashi hata ngalu yungwa ni kule msuku chanyu mobilu wa ando tuli. Maria mwana ni kule abi mochua ni cholu wanasa ngomu wanana balomi ana. Baba wa balomi ewi ambe cha umungeye cha sasa lono lusuko ikyo tabia ee ndo mwishimu ambe cha ulebe ni wi ambe cha ewe Mariamu omo tena makabu male pipu Mariamu wane Mariamu Shila asola oo wake makere asola oo washa yola ngula kabutungu wala tasha asola shile kia ya lobotu Kena anu lusuko ni nabila odoria ya no class na bakani ileka u Ungani obweli. Oh, ina bala mboka sukulu mte. Lonki oh, shiri wale. Na Mariam, shiri wale. Mkacha wa emine, mchobengela ninongena chane. Mwa mwito bole neto, le ananaka le lome wa mto. Lome wa mtu ele nyama ngongo Logondo leto machiwane Na tumanye nibo Bikombe bibele Tabikyo osa ikongana Omanye nibo Obi machiwane
ebela mtema na em nishin na unge akile wale mbachie shata ine na em akile wale mbachie na em nishin na unge akile wale mbachie shata.